Kijana, we ni nani? Na unaitwa nani? Nataka kujua, maana nimekuta wewe na mke wako. Mke wako akiwa amefariki, wewe umezimia. Nikakusaidia. Mzee, naomba niache. Mzee, nimesema niache. Mke wangu, ina maana umeniacha? Ina maana leo umezikwa kwa mawe? Hakuna ndugu, jamaa wala rafiki? Mungu amekuchagulia kile ambacho yeye alihisi kwake kiko sawa. Mungu amekuchagulia nafasi ambayo wewe aliamini kwako ni sahihi. Ila hata siku moja, mke wangu, sijawahi kukusaliti. Hata siku moja, mke wangu, sikuwahi kufikiri. Mke wangu, mke wangu, nakupenda mama angu. Kidi, rafiki yangu, amenifanyia hivi mbele yako? Siwezi kuamini, lakini naomba nikuahidi kitu. Kama Kidi kaweza kuyafanya haya, basi mkono wangu huu naweza kufanya chochote kile, iwe ndani ya dunia hata nje ya dunia. Penda sana mke wangu. Kijana, shinde moyo wako. Mamaza, shinde moyo wako. Kidi, hujaona, hujaona umuhimu wa mke wangu? Nilivyokufadhili Kidi, hujaona thamani yangu? Nilivyokupa mapenzi, rafiki yangu, kuona thamani yangu? Leo Kidi umefikia hadi kwa mke wangu. Nakupenda mke wangu. I love you. Nilitamani mke wangu tuzikwe wote, mama yangu. Nilitamani dunia ijue mapenzi yangu kwako. Kidi amekuja kunisaidi ili akuone mapenzi ya dhati, si ndio? Mungu akuone mapenzi yangu kwako. Najua umeumia sana. Vumilia,
Nalia sana. Pole sana. Nilikuwa nakupenda kweli mke wangu. Sikuwahi kukudhariti hata siku moja. Hata siku moja. Yote ni kwa sababu ya mapenzi. Lakini Kidi amekuja kuonyesha mnyama. Kwa Mungu. Nimekosea wapi? Kumonyesha rafiki yangu mapenzi. Amekuja kunulia. Mzee wangu. Hmm. Kwanza samahani kwa kitu ambacho kimetokea. Bila samahani. Ila kuna kitu nahitaji kukuuliza. Kwa nini mzee wangu unaishi katika mazingira kama haya? Alafu nikiangalia mazingira si rafiki kwa upande wako. Janangu, mimi nilikuwa naishi kijiji kimoja wanaita Kikombo. Yani hapa nilipo ni kijiji cha nane kutoka Kikombo. Nilikuwa naishi na familia yangu na mke wangu na watoto wangu. Basi pale kijijini watu wakaanza kufa. Kwa hiyo wana kijiji wote wakasema huyu mzee ndio anafanya matendo haya za nguvu za giza, labda kuwaua watu, kufanya nini? Naona bwana. Sasa siku ya siku wakajipanga kuja kuchoma nyumba yangu moto. Yaani waniteketeze mimi ni pamoja na familia yangu. Bahati nzuri mimi nilichomoka. Lakini mke wangu, watoto wangu wote wameungua. Nikakimbia. Nimekuja kuishi hapa. Huku na kuishi. Maisha ni mazuri tofauti na kule. Kwa shauri mpaka hii leo wananitafuta. Kwa hiyo kijana wangu karibu sana. Hapa ni maisha mazuri, sina wasiwasi, nimetulia. Pole sana mzee wangu. Shapoa. Mimi niseme, hakuna safari ambayo inaweza kuwa rahisi kwa binadamu. Ukiona kuna magumu yanakuja, basi Mungu kuna kitu amekuandikia. Mzee wangu. Mimi naitwa Hamilton William Steven. Jina langu la kazi naitwa Nagwa. Siri. Siri Nagwa. Siri. Ikazi. Mimi bado nikuta katika hali hii. Kiukweli siko sawa kabisa.